lenye kuponya katika mabawa zake, nanyi mtatoka nje na kuchesa chesa kama ndama wa masisi, kama ndama wa masisi. Haleluya. Tuko pamoja. Na hakuna muziki. Hakuna ala ya muziki. Melody ni roho. Haleluya. Tunafurahi kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu na ametusa mara ya pili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie udhaifu. Usiangalie shida. Shida ikae pembeni. Haleluya. Haleluya. Wanafunzi wanaambiwa furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Sasa sikutarajii kufurahia taka moja wala taka mbili. Utafurahia, utacheka, na kuombea neema kicheko kitoke ndani. Ukitaka kukaa tu. Haleluya. So tuko na dakika hapa. Nataka tufanye zaidi saa 5 nataka 20. Nataka niwape saa 5 nataka ngapi? Saini saa 5 nataka 20. Ni wape taka ngapi za kufurahia? Eh? 10 zimetosha. 5. Unajua ukitaka kufanya kitu kizuri, sasa waje nikufundishe. Unaona wakati wote hata ukitaka kuomba vizuri in tongues kwa muda, unasema unajisetia muda. Ndio utaona vile ambavyo na pro. Unaoka leo nataka kuomba tongues 10 minutes, 20 minutes, 30 minutes, 1 hour, 2 hours, hivyo hivyo unafanyanga hivyo. Haleluya. So, tuanza na hiyo 5. Sema tuanza na 5. Unajua najua kuna mtu anasema sasa nacheka muziki huko. Sasa hivi nacheka aje sasa? Ya kuna kitu Bwana amefanya kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. So natarajia kila mtu. Natarajia kila mtu atakuwa na rukaruka. Kila mtu atakimbia. Glory. Ufurahie kama unasikia kucheka. Nipuka kicheko. Haleluya. Na hatutaki mjeso kwa watoto kukimbia huku mkianza kukongana. Hatutaki hivyo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono zako juu. Oh my God. Yesu yuko hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa katikati yetu. Bwana yuko katikati yetu. Anatushangilia kwa kuimba. Anatushangilia kwa vikelekele. Anatushangilia kwa sauti. Haleluya. Haleluya. Baba tunakutukuza siku zote. Katikati yetu Bwana unatushangilia na unatuimbia kwa sababu ya kazi uliyoifanya katika msalaba wako, katika kufikwa kwako na katika kufuka kwako, na zaidi ya yote Bwana umeketishwa mkono wa kuume wa Mungu ndani yetu sisi tuaminie Bwana. Neema yako Bwana leo inatutosha kwa sababu umetufanya sisi kuwa nyumba ya furaha, umetufanya sisi kuwa nyumba ya sala. Kwamba Bwana leo tunapofurahi, tunaposhangilia katika roho Bwana, kama kila ambacho Kristo kilikuwa ndani ya Kristo kiko ndani yetu leo Bwana, wacha leo makusudi yako yatendeke juu ya kila mmoja Bwana. Hakuna atakayetoka katika uwepo huu ndani ya nguvu zako akiwa jinsi alivyokuwa Bwana. Mbana nguvu zako zitapatilisha kila mmoja Bwana, na kuanzia leo wakaanza kuona mambo makubwa. Macho ya rohoni yao wewasi yafunguke Bwana, waanze kuona zaidi ya kuona vitu ambavyo Bwana, familia zetu, watu waliokuwa kubwa, watu walianzisha vitu zikakwama hawakumalizia Bwana. Wakati tunashangilia Bwana, tunavifuta hivyo vitu, tunavifuta, tutaenda zaidi ya wao vile walivyoenda. Oh my God, tutaenda zaidi. Roho anayeshangilia, roho wa furaha kaa ndani yetu sasa, njoo juu yetu, kaa juu yetu, kaa juu ya kila mmoja aliyoko hapa Bwana. Tunapo oh my God, tunatekenywa na roho, tunatekenywa hisia zetu na nguvu za roho ndani yetu. My God, my God, kateari mando se prahatele disi
rika bayala do sakaya la dabayanta rina masoko dabra hantelezia rinondo bahatali kuma haseke beredi rakataka balade lebro sakaya la monto sika bayade rino sakaya la monte rima katala bazaya. Mokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Rina makato unachochea nia yako. Rino masakataya. Nguvu za Mungu zianze kuyeyusha nia yako kwa kumshangilia Bwana, kushangilia utukufu wake, kushangilia mambo makubwa hayo yafanya kwenye maisha yako. Leo umesimama, wewe ni mwana wa Mungu, nyumba ya Mungu, nyumba ya sala, nyumba iliyojaa furaha. Nikihesabu moja, mbili, tatu mpaka saba, kila mmoja ataangukia kwenye furaha, ataangukia kwenye kicheko, utaangukia kwenye kuruka, utaangukia kwenye kukimbia mbele na nyuma, unaenda juu unazunguka, unatoa kicheko kisichokuwa na mwisho. Makatala basaya rete pekele du sabra hanta. Nikihesabu moja mpaka saba, oh my God, ukalipuke kwa jina la Yesu. Roho kachae, roho ukapokee kuchaa, ukapokee kuchaa, ukapokee kuchaa. Moja, mbili, tatu, ine, tano, sita, saba. Angalia mtu kwa macho.
wazazi wako. Oh, glory to God. Bwana amekufika na utukufu wako. Fellowship is somebody who can show you up a moja. Oh my God. Mashakaya rano sekebe rina mashaka daya reto mosika daya rinos kada lemo shakaya la bose rinos kikadaya monte lebesa rabondo boboye mondo bori rico sadaya mombra kaino sadaya lima mamosaya rekonta kada zoziza lizu brahanta la basaya rekota yaba rinos kadi Mambra Desi, Rimonto Boboi, Prikashka Yara Zezuza, Prozozize Likayanta Rabazai, Retovka Brahanta, Rekebeshekete Lebezia, Rakabayabaya, Kabayabayabayanta, Labrakata Rabazai, Bwana amefanya, Bwana amefanya, Bwana amefanya, Bwana amefanya. Woo!
to God. Glory to God. Glory to God. Sisi ni nyumba ya furaha. Bwana ametuokoa katika furaha. Katika furaha tunashinda. Katika furaha. Yaani hata kama kuna mtu anakutafuta maneno, wewe ukijaa furaha unamshinda. Njia nzuri ya kumshinda adui ni furaha. Ni furaha. Is to rejoice. Is to rejoice in the spirit. Shangilia Bwana. Baba.
Alita samishwa, alita
hautazamishwa na mtu yeyote. Kama vile ambavyo majaribu inakuja, naona kanisa likielea juu, na wewe uko ndani ya hilo kanisa. Naona kanisa likielea juu, juu ya majaribu, juu ya vita, juu ya changamoto. Linaelewa juu, halitashindwa, linafaulu, linashinda kwa nguvu za Bwana, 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 kwa nguvu za Bwana. Rato se parato se kete baharadi lupra katole mezia. Naona Mungu anainua watu hapa kama vile safina inavyoinuliwa juu. Huduma zinainuliwa hapa, huduma zinainuliwa, huduma zinainuliwa, huduma zinainuliwa. Pokea kuinuliwa, pokea kuinuliwa, pokea kuinuliwa, pokea kuinuliwa. Receive the power, the power of the Holy Ghost, the power of the Holy Ghost, the power of the Holy Ghost, the power of the Holy Ghost. Reto bahala dice kula brahante de brusta rene costo coteba mando se que punta para doce kikataya rana pakataka pakatale besia mando brusi kabrahanta la bosaya rene mesukuta la bosaya. Bwana anasema jiachilie kwake, mpe maisha yako, jikabidhi fuli kwa Bwana, mpe nafasi ya kudumia, haudumia maisha yako, mpe Bwana nafasi. Anasema kwamba ametosha kukuongoza wewe, hautajikwa. Kama anakuongoza hautajikwa, usimshike Bwana mkono kwa bali ya kushike mkono, hata kuvukisha mahali ambapo umeshindwa kuvuka. Oh my God, maana kuna sehemu umeshindwa kuvuka kimaisha, Bwana anakuvukisha leo. Akikushika mkono, nguvu zake zimekushika, zinakuvukisha, zinakupepa. Rakabayato pereke bosa remonto buri ombroza kapata kayala de tikataya remonto buri prikataya las dos mandra kasto sikataya naba remonto kote remakulos dikapapa dokta padina kataya. Utatumika mpaka watu watakushangaa. Oh my God, wewe ulio kwenye huduma huko. Oh my God, watu wataona neema ambayo Bwana ameweka juu ya maisha yako. Watamshangilia Bwana, watamshangilia Mungu wako, watasema Mungu wako anaweza. Walikuona umechakaa, walikuona hata kihuduma uko chini sana, lakini kama vile meli inatembea juu ya maji, kama vile safina inainuliwa juu, hivyo ndivyo Bwana amekuinua. Oh my God, rakayalaba loprosa kayaladesi. Inua tu mikono zako, shato pepebra dosa leso tuta kila monte lebesia rakabababababababa. Yes, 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 yes. Watu mikono zako, umwamini Bwana. Kuna kitu Mungu anataka kutenda katika kuna kitu Bwana anataka kutenda katikati yetu. Na mikono yako tu. Yeah, my God. Oh my God. Hiyo hizo mikono zako umeinua utakuta kama ni nzito. Kuna kitu kinaachiwa kwenye mikono zako. Yes. Kuna kitu Bwana anaachia kwenye mikono zako. Oh my God. Ni kizito mno. Ni kizito mno. Taisi kama mikono sinachoka. Taisi kama mikono sinalemewa kupepa. Lakini naona Bwana nguvu zake zinakuinua. Kama vile Musa alipanda juu ya mlima, mikono zake zikashindwa kuinuka juu, mikono zake zikajoka. Kuna watu wawili walimsaidia, wakamuinua Yoso mikono zake. Naona huu msata Mungu mwenyewe anakuinua. Kama vile ulivyoinua mikono, hivyo ndivyo Bwana anaachika kuinuliwa kwako katika utuma na maisha yako ya kawaida, na familia yako pamoja, mnainuka pamoja. Yes, receive that grace. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Neema ya kuinuliwa. Neema ya kuinuliwa kiuduma. Utahubiri injili. Utavibrate katika roho. Lepra kusotol branta. Rekalabosia. Kuna mahali utatembea. Ukitembea pana tunyutika. Mapepo ya hiyo area itajua kwamba mwana wa Mungu ameingia. Relax, relax.
wewe uliyokuwa unatamani kutumika, wewe ambao umekuwa ukitamani Mungu akuinue kihuduma, pokea kuinuliwa kwako. Pokea kuinuliwa kwako kihuduma. Pokea kuinuliwa kwako kihuduma. Baba anakuinua. Baba anakuinua mwenyewe. Haitaki msaada wa mtu. Anakuinua na anakuconnect katika mapenzi yake. Yes. In the name of Jesus. Receive the praise of the Lord. Yes. Oh my God. The Spirit of the Lord is here. Yes. The Spirit of the Lord is here. Yes. Oh my God. Glory to God. Glory to Jesus. Thank you, Jesus. Baba nakutukuza, ninakushukuru, ninakuinua. Asante kwa neema, asante kwa uwepo wako, asante kwa kutuhudumia, asante kwa nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zimetutendea mema. Asante kwa kule kupokea kwetu Bwana. Tunaona madirisha na mambo makubwa kuanzia leo tutayaona kutendeka katika maisha yetu. Mambo yaliyokwama yamekwamuka katika jina la Yesu. Asante kwa baraka juu ya kila mmoja wetu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kupokea, na mtu aseme amen. Toa sadaka nzuri ya makofi. Au unaweza kupanga kiti. Panga kiti angalau hata ukicheza kidogo tu. Nimekuwekea ka fix. Katekenye moyo wako kidogo kipanga viti. Yes.